Bana kocha Ota. Tumzungumzie kocha Fadlu. Wewe ni kocha, unafundisha vijana, ndoto zao ni kuwa kufanikiwa zaidi kwenye soka, lakini pia wewe kama mwalimu ndoto zako ni kuwa kocha mkubwa zaidi ya hapa ulipo. Pengine kocha Fadlu Davids, kwa namna ambavyo unaitazama Simba, namna alivyoitengeneza tangu msimu unaanza mpaka leo hii, una kipi cha kuzungumza, lakini pia ni kwa namna gani anakuinspire wewe kwenye career yako ya ukocha? Kwa mwalimu Fadlu nishaongea kipindi kilichopita, ni mwalimu ambaye anavutia kumtazama, kimbinu naona anavyofanya, kiufundi zaidi unamuona anavyofanya. Ukiona mfumo wa Simba unavyocheza, unaona kama timu kweli mwalimu ameitengeneza, na ukiangalia ambaye timu imekuwa ni mpya, na hakuna mtu ambaye aliamini kama Simba itafika hapa kulingana na usajili waliofanya Simba. Almost wachezaji wengi walikuwa ni wapya, lakini mwalimu uzuri alikana timu, yeye kama yeye aliingiza vitu vyake. Mwalimu bora ni yule ambaye anaingiza kitu chake kwenye timu, wachezaji wakakifanya kwa usahihi. Kwa hiyo maana yake mwalimu anaeleweka, ndio maana yani kimbinu watu wanamuelewa. Kwanza kama mwalimu mzuri, lakini mbinu zako wazifanye kazi kwa wachezaji, haziwaingii wachezaji. Kwa hiyo ni kumpongeza mwalimu. Mimi mpaka leo mkiniambia Simba nani ni man of the match kwenye mafanikio ya Simba, ni mwalimu Fadlu. Kwa sababu zewe alivyochukua timu, kaikuta timu ambayo imekuwa mpya, na watu wengi walisema Simba itakuwa kwa malengo ya Simba misimu miwili mitatu ndio watu wataijaji Simba inataka nini. Wengi waliongea Simba inatakiwa tuioji mafanikio baada ya miaka mitatu baada ya ukavizuri, lakini mwaka wa kwanza wa Fadlu tayari Simba ishafika finali. Mafanikio ambao makocha wengi walikuwa wamekuja Simba na walikuwa na wachezaji quality, walikuwa na timu ambayo imezoeleka, lakini walifeli. Kwa kumshukuru na kumpongeza na kwa Simba ni mwalimu Fadlu. Hata mimi navutiwa na Zewe anafundisha, na muangalia sana Zewe kwanza anavyoongea, unaona mwalimu ambaye amekaa kiufundi zaidi. Ni mtaalamu kwenye ufundishaji, naamini mbinu zake zinafanya kazi na ufundi wake ni mkubwa kwenye timu. Unaona Zewe Ngoma na Kagoma ambao watu mwanzoni walikuwa tunasema Kagoma na mwanzoni ilianza Kagoma na Mavambo na kila mtu alisema hiyo kitu, lakini kumbe mwalimu alikuwa naona na hakuna mtu alikuwa anatamani Mavambo kainje. Hakuna shabiki yote, hata baadhi ya wachambuzi wanaongea kuhusu Mavambo kucheza, lakini ukiangalia kitu alichotengeneza Kagoma na Ngoma kitu kikubwa sana kwenye timu. Kiufundi kiangalia unaona kuna kitu kikubwa ambavyo wachezaji wengine waweza kukifanya. Akicheza Kagoma labda na Mavambo kitapungua kitu, kwa sababu mwalimu kaongeza katika ya watu wawili ambao ni kiufundi unaiona inafanya sana kazi. Yaani Kagoma akicheza na Ngoma kuna kitu kikubwa kinafanyika. Ni sehemu ukiona muunganiko wa Awa pale katikati, na akatoka Awa kaingia Mavambo. Lakini kuna kitu kipindi Simba inashambulia kilipungua. Ukiangalia kweli Awa sio mzuri kwenye kupola mipira, labda maybe ana pressure mipira, lakini kwenye kuongeza idadi ya kuattack kwenye timu pinzani ni mzuri. Kwa ukiona alivyotoka watu kilipungua. Kembe kanaongea tunaangalia mpira. Kwa maana yake mwalimu ndo mtu bora sana kwenye timu ya Simba. Sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi tuvioni nje ya uwanja. Yeye anaviona vifanya na anafanikiwa. Vile watu tunaviona sisi mwalimu akijaribu kuvifanya. Wao ndio kujisema kweli ndio maana Mavumpo wachezi, ndio maana mtufanye achezi. Kwa sababu tunaona mwalimu ana vitu vyake ambavyo anaviona vinafanikiwa, sisi hapa tunaviona vifanikiwi. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiniambia kuhusu Fadlu, mimi kama mimi mwalimu ambaye natamani kuwa mwalimu kama Fadlu, na ni katika walimu ambao nimevutiwa nao, na kila sinaongea Fadlu ni the best coach ambao nimewahi kumuona kipindi Simba afundisha. Makocha wa Simba waliopita, Fadlu ni the best kwa sababu nimeona ufundi mwingi hapa na uona na uangalia ambao kila mwalimu ambaye amecheza na Simba akiuongelea. Ukiangalia Ahmadi ashakuongeaga, kuna kocha sasa hivi alikuwa Dodoma na sasa hivi yuko Azam Under 20 ashakuongeaga ufundi wa Fadlu. Kwa maana yake ni mwalimu ambaye watu wengi wanaona ameingiza kitu kikubwa kwenye timu ya Simba. Mimi nampa big up na nampa big up alomleta pale Simba. Yaani amefanikiwa kwa 100%. Simba amefanikiwa kupitia Fadlu. Kwa hiyo unaiona sasa watu wengi walikuwa wakilalamika kwamba kocha Fadlu bwana ni kama ni mzito hivi kwenye kufanya sabu. Na nilishawahi kusikia pia hata off mic watu wanazungumza vijiweni pia. Lakini leo tunaona sabu ambazo alikuwa anazifanya. Pengine watu wengi walikuwa labda wana doubt kutokana na aina ya timu ambao walikuwa wanacheza nayo, pressure ambayo ilikuwepo. Tunaona anamtoa Mpanzu, anaingia Chef Ondo Malone. Lakini pia tuliona sababu ya mapema Mukwala anampisha Ateba, ambapo eneo ambalo watu wamekuwa wakipiga sana kelele. Lakini pia tuliona Mavambo akiingia
Jean Shalea huwa akienda bench. Labda kwa upande wako unaweza kuzungumza vipi kiufundi kwenye mabadiliko kama hayo ambayo yamekuwa kitokea katika mechi ambazo zina pressure kama hii ya leo? Urugu mimi naweza nikakuuliza jambo, kwani kwenye football sababu lazima? Sio lazima. Sio lazima. Yes. Ya sababu ni kuongeza ufundi, kuongeza kilichopungua. Ndio. Kilichopungua, yes. Unaweza ukafanya sababu na ukaribu kila kitu vile inawezekana vile kwenye mpira. Na nimesema kwenye football kwenye mechi kama za pressure, yes, kuna plani. Plani ya kwanza kwa ni kuzuia. Plani ya pili kwa ni kushambulia. Ndio. Kwa maana yake ukiingiza plani ya kwanza ambayo ni kuzuia, utaingiza watu ambao wanazuia zaidi. Yes. Si ndio? Plani ya pili itakuwa utaingiza timu ambayo inashambulia. Plani ya kwanza imefanikiwa, labda timu inatakiwa izuie. Na ikizuia maana timu imefanikiwa. Kwa hiyo huwezi kufanya tena sababu, kwa sababu wale wanaozuia wamefanikiwa, si ndio? Bado mafanikio yanafanikiwa, timu kuzuia imezuilika. Ukiniambia kwa sababu sisi tumezuia muda mrefu, basi tufanye sababu aingie mtu mwingine ambaye ni plani B ya kushambulia, ambaye iko kwenye plani yetu. Plani kwenye kuzuia. Kwa mfano Fadi wewe kaingia na plani ya kuzuia, la tufanye, si ndio? Kafanya timu ingekuwa imefungwa, asingefanya sababu ile. Naamini au asingetoka. Si ndio? Angeendelea kubaki kwa sababu tiani ni mind attack muda wote, anaweza kuattack. Kwa singeweza kutoka. Kwa mwalimu atabakia kuonekana ni bora kwa sababu mwalimu ndo anajua plani ya game ya mechi. Shabiki sasa hatuwezi kujua. Sawa, mwalimu anashia kufanya sababu, lakini anaangalia, je, anaoingia atanipa kile ambacho nimeweka mkakati wangu, kwa sababu mazoezini naandaa timu. Timu hii na mwalimu, timu hii itacheza dakika hii mpaka hii, kuna plani hii. Timu ambayo inahitaji kukimbia kupitia pembeni, labda tu na winga bana kimbia, winga bana anatakiwa kimbie. Baadaye inahitaji kuona mawinga hapo atakuwa anaingia ndani, mafubeki wapite. Kwa hiyo ikifeli hiyo plani ya kukimbia kupitia pembeni, maana yake utafanya mabadiliko ambayo ataingia mawinga hapo atakuwa anaingia ndani, mafubeki wapite. Hiyo ndio kazi ya mwalimu. Sisi wengine tunataka aingie mtu ambaye tunamuona atakaingia kwa sababu anacheza vizuri, lakini mwisho wa siku tuliona mechi iliyopita nani mechi FA anacheza vizuri Mutale, ndio. Ya kiambo itamani Mutale aanze. Kuna baadhi watu wanaona Mutale kwa sababu anacheza vizuri, kweli ana passing kubwa, ana kitu ana take sana riski, tunaona. Lakini baada ya kuingia hakuna aliyotamani amuone tena anaendelea. Mtu anatamani tena atoke kwa sababu kwenye mpira hiyo inatokea. Unaweza kufanya sabu karibu zaidi, unaweza kufanya sabu vivyo kafanikiwa. Kuna wachezaji mengi zao zipo kwa ajili ya kuingia sabu, wapo. Tumeona kwenye World Cup Brazil walikuwa na mchezo Denilson. Alikuwa unakumbuka anaingia acha kiungo, alikuwa na winga mmoja, alikuwa anaingia dakika zake 3 tu na anafanya vizuri. Basi haja kuanza yani mpaka World Cup inaisha. Kwa hiyo kuna wachezaji wanaweza akaingia sabu akacheza vizuri. Mimi nimefuatilia nani Ateba hawezi kuingia, hawezi kufanya vizuri akiingia sabu akitokea bench, hawezi. Yani hawezi Mkwala anaweza kufanya hivyo, akaanza akaingia sabu na akafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani swala la sabu ni mwalimu ndio anakana wachezaji na vivyo ni plan na ni mbinu kwa mwalimu. Kwa hiyo sisi mashabiki ambao tuwezi kujua mbinu ya mwalimu ni ipi. Kweli sometimes tunaona mwalimu anashika kufanya sababu, lakini labda maybe anaangalia niko lao ndani, niko lao nje, watalipa kile ambacho nakihitaji. Unajua hii ndio changamoto kwenye timu. Ndio maana nasema kaongea ndugu yangu, kama watu wangekuepo ambao wanafanya kazi ambao wanafanya mpanzo. Leo mpanzo alikamatwa. Nani anaanza kufanya kazi ya mpanzo? Atakuepo. Ndio hiyo ndio mwisho wa siku mwalimu unaangalia nje, yupo mtu akufanya kazi ya mpanzo. Itibeta mpanzo endelee, apambane, atapata chance, atafanya kitu kizuri. Itibeta baki sawa, atapata chance afanye kitu sahihi. Sawa, cha sababu mzuri, lakini siamini kama anaweza kufanya ambacho afanya au sio kwa hiyo haikiwezekana au mpanzo. Ana ubora wake, cha sababu tukataa, lakini hawezi kufikia level ambayo anafanya mpanzo. Kwa naamini swala sababu kwa mwalimu ni kutake risk, unajaribu. Sometimes unajua sababu ni bahati nasibu. Unaweza kufanya sababu kwa kubahatisha, unaweza kumwingiza mchezaji ambaye mtarajia kafanya kitu kizuri. Mimi naamini kwenye mpira hiyo inatokea. Sasa kocha, tumeona pia makocha wa Simba wote wanatokea Afrika Kusini. Kwa maana ile ligi ya Afrika Kusini na timu za huko na utamaduni wa soka lao wanaujua. Kocha ambaye sio wa Afrika Kusini Matola, lakini naye alishawahi kucheza pia Afrika Kusini. Pengine tuseme ule u Afrika Kusini wao ule umeplay part kubwa kwenye mchezo huu wa marudiano, ukiacha mchezo wa kwanza ambao walipata ushindi pale Zanzibar. Achana South Africa wao, nchi ya South Africa na sisi tuna ushirikiano mkubwa. Hata raia wetu wengi, kuna baadhi ya wachezaji kina Majogoro wapo kule, wamecheza kina Gadeli Michael wamecheza, na kuna raia wengi kina Hamza mwenye kaenda. Kwa hiyo naamini Simba nguvu, kuna mtu alikuwa na ujio nimeona hapo, alikuwa anasema alipata muda kuongea na Fadlu. Kwa sababu anawajua Stellenbosch vizuri kuliko sisi ambao tuna wake. Fadlu waliangalia wale baada ya kugundua na kukutana nao. Yeye kuna watu wanaona kila siku. Kwa hiyo waliwapa mbinu na nadhani imewasaidia Simba kucheza vizuri kipindi cha kwanza, sababu waliambiwa mbinu za Stellenbosch leo wanapocheza dakika 10 za mwanzoni wanacheza hivyo, na plani hii
ili kuwafanikie msibe hii. Kwa hiyo nadhani swala la South Africa wetu ambao wa Matola wa Fadu umesaidia kwa sababu mwalimu anaamini anajua South Africa jinsi walivyo. Fadu anajua South Africa vizuri kwa sababu ni nchi yake na amekaa na amefundisha. Hicho ndicho imekuwa njia sahihi ya mafanikio. Kwa hiyo South Africa wa kina Matola ambao wamecheza na South Africa ambao sisi raia wengi wako naishi kule umetusaidia Simba kufika hatua hii. Okay. Yeah.